Magavana wana resources. Magavana watakuwa kama raisi mpaka kura zitakapopigwa na mpaka watakapopeana bendera kwa yule ambaye atakaye chukua hatamu za governor kutoka pale. Je, Afrika mzima president wanashindwanga kura? Wengi wa maraisi urudi. Tukiangalia kama wachanganuzi wa siasa, governor atashindwa kura? Sioni governor atakayeshindwa kura katika mwaka ujao, kwa sababu ile resources wako nazo. Wale ambao ni MCA, MPs, senators watamwangalia governor awape zile pesa. Kwa hivyo ushawishi wa rais katika wale watakaochaguliwa kuanzia governor kwenda chini naona ukipungua. Na ndio maana watu wameanza kusema ni tribalism. Afadhali sisi tukae na governor sababu atajenga ile barabara ambayo sisi hatukuwa tumeiona. Je, ideology iko? Sioni. Na labda ndio wengi wanauliza, je, huenda miungano ya kisiasa ikakosa maana tena? Na ni kweli kwamba miungano ya kisiasa ndio inatangamanisha wa Kenya. Na kuna hatari gani wapo tutaenda katika uchaguzi tukiwa tumegawanyika kiasi hiki? Ukabila umezidi unga Zubeda, lakini Wakenya wengi wameanza kuona sera na kuacha ukabila, jambo ambalo linatia moyo. Huyu ni Kevin akiwa Nakuru. Dennis is Deno anasema, wengi wetu hatuzingatii katu sera, bali huyu ni wakabila langu, ndio wimbo vinywani mwetu. Labda nisome ya mwisho. TK Kim anasema, ukabila unaendelezwa na viongozi tulio nao sasa. Kaunti pia zilibuniwa kwa misingi ya ukabila. Sijui maoni yako ni yapi. Kuna mmoja anasema, Wakenya hata hawazingatii sera wanapowachagua viongozi. Mkenya anaamini kuwa mgombea yeyote lazima akuwe na pesa za kumhonga, umalizane naye sasa. Mambo na sera nzuri tutajadiliana mtandaoni ama vyombo vingine vya mawasiliano. Huyu ni Sanga. Mwingine anasema, vipi Zubeda, si jambo. Ili swala la JAP ni nzuri japo Kenya haiko tayari. Mradi Raila huko Kenya, siasa ya kikabila ndio cliché. Pongezi kwa kipindi. Huyu ni Andrew Valdez akiwa Eldoret. Shukran sana. Onesmas anasema ni ukabila tu unaendelezwa. Ramaidi anasema ukabila bado haujaisha katika siasa. Peter Musa anasema Kenya hakuna haja ya kufanya kampeni, maana hapa ni ukabila ndio unatawala. Sasa hii mtu ameshapanga nani atampigia kura mwaka 2017. Kuna moja hapa ni nyeti, sijui kama niisome ama nisiisome kwa sababu inaelekezwa kwako mheshimiwa. Isoma. Nisome, unaniruhusu? Mheshimiwa, tunajua wewe uko kwa Jubilee kwa sababu wewe ni Wamasai, na tunajua kwamba Wamasai wote wako comfortable kuwa na rais Mkikuyu. Ni kweli? Hiyo ni kweli, kwa sababu initially kulikuwa na Gema na Wamasai walikuwa kitu kimoja. Wamasai na Wakikuyu wameoana sana. Kwa hivyo Wamasai wakiwa na Wakikuyu hakuna shida pale. Lakini nikisema hivyo, hatutaki kuelekea katika zera za kikabila katika nchi yetu. Na ndio ninasema hivi na watu wa Kenya wasikie. Lazima to force democracy in this country kama tunataka kuwa na inchi. Alright? Tukasema from independence up to now, politics za Kenya zilikuwa zina ring on only two families. Alright? And you know the families. Kama tukichukua hiyo as one political party, na tuchukue the other family as a political party, then we get another third party. Alright? And if you are not in A, in family A, you are in B, or you are in C, failure to that uwe independent, kwa sababu constitution inafanya hivyo. Tukifanya hivyo, unajua zile party ambazo ziko na members of parliament in parliament zinalipwa na exchequer. They are funded by the exchequer. Kuna pesa nyingi sana zinakuja kwa TNA. Kuna pesa nyingi zinakuja kwa URP. Kuna pesa nyingi zinakuja kwa ODM. Tukichukua hizo kama chombo ambazo tutaelekeza in the future, watu watakiwa wakijoin hizo. Alright? Na wakijoin hizo, sasa tutaanza kujiona kama watu watatu injini, badala ya kujiona kama watu 42 among the tribes. Na hiyo ndio tutafaulu. Tusipofanya hivi, miaka mingi sana watoto wetu watakuja kulia. Lakini huenda ndio sababu baadhi wamesema kwamba heri waende kinyang'anyironi wakiwa na vyama, ambapo wasielekezwe kinyang'anyironi kwa chama kimoja, wawe na uhuru wa kujiunga na vyama vingi, kuwe na mfumo wa vyama vingi katika kinyang'anyiro. Yes. Mwaka 2017, kwa sababu tunaona tayari hata magavana wametishia kubuni vyama. Kufikia sasa kuna magavana watatu ambao wametishia. Mutua tunamuona na chama chake, Munya tunamuona na chama chake, Ruto tunamuona na chama chake. Huoni ni kwamba watu wanataka kufurahia ule uhuru wa kuwa na vyama vingi? Unajua shida hiyo ni nini? Tuseme kama for example governor wa Kajiado akifikiria kutengeneza chama chake na market chama chake cha kikabila yake. All right? Na achaguliwe tena. Hiyo itakuwa national party.
haitakuwa national party kwa sababu iko party ya eneo fulani. Governor Munya akisema yeye anataka kwenda na basi, hataki kujoin Jubilee, anaachaguliwa kwa sababu kama ana perform atachaguliwa. Hiyo itakuwa national party, haitakuwa national party. Ndio tunasema unless to force this democracy into three, kama tunataka kutembea kama kitu moja, each county itakuwa na chama chake na watakuwa wakichaguliwa pale governor, kwa sababu kama ana perform na anakuwa na chama chake basi sasa tutakuwa na two small countries huko mashinani instead of national government, national party, national kitu ambayo kila mtu anaitaka. Kwa hivyo lazima tuangalie kama decision makers in this country, lazima tuwe na policy ya kuforce watu into four, into three and independence, kwa sababu kama we uwezi kwenda na sera ya A na ya B na hutakani na C, then uwe independent kwa sababu we sio mtu ambaye ana believe na chama. Alright, lakini sasa tukiwachilia vile iko haiwezekani. Hata in America they have two parties and a third one most areas, otherwise the others are irrelevant. Kwa hivyo we have to force it. We have to, lazima tuanze kujiona, kwa sababu tukiwachilia ati kwa sababu wewe umeshindwa hapa unataka kuruka chama kingine, na ukishindwa pale unataka kuruka ingine, then that is not democracy. Na itakuwaje basi wapo labda watabuni muungano jinsi ulivyo muungano wa Jubilee na kuna vyama tanzu, badala ya kuleta vyama vyote kubuni chama kimoja, unadhani hiyo itarahisisha kazi? Kitu nimesema mimi na nafikiri State House wanasikiza na wale ambao wanaelekeza Jubilee wanasikiza, hawawezi faulu kutengeneza chama moja ambacho kitakuwa ni chama cha kila mtu. Kutakuwa na rais ambaye atakuwa na chama chake. Kile chama huenda JAP ikakuwa na wajumbe wachache sana. 2007, 2002 Kibaki na NAK walikuwa na wajumbe chungu nzima. 2007 Kibaki alichaguliwa kama rais, alikuwa na wajumbe karibu 40 peke yake. Kwa nini? Sababu wakati wa re-election haiwi siasa za chama, inakuanga siasa za development. Na ukiangalia vile Jubilee imetengeneza, rais atakuwa anakwenda kufanya rally akizungumzia mambo ya maendeleo, deputy president atakuwa anashughulikia mambo ya siasa. Ikikwambia nini? Rais mwenyewe anaelewa vizuri kwamba hatachaguliwa 2017 kwa misingi ya chama. Atachaguliwa kulingana na kazi ile development amefanya. Magavana watatengeneza vyama vyao vya kuwaingiza kama governor. Yeye rais atafanya mikataba, agreement, coalitions na wale magavana. Kisha ule governor aelekeze mpaka MCA. Kwa hivyo kutakuwa na ile inaitwa coalitions in a new dispensation. Kwa hivyo tusidanganyane kwamba hizi ni siasa za zamani. Hizi ni siasa, kuna mtu anaitwa governor ambaye ameandika, governor mmoja tangu aingie, kila governor ameandika zaidi ya watu 3,000 katika county. Zaidi ya watu 3,000. Huyo ni mtu ameleta ajira katika county ambayo haijaonekana. Kwa nini ule mtu akiambia watu sasa tumeunda chama chetu? Kumbuka ni wajanja, na sisi tusipokuwa pamoja kama county tutanyanganywa hii tulioipata. Watu wote wa ile county watarudi pale. Nimekupa mfano, watatu wamesema wameunda vyama vyao. Joho amesema hata kuunda chama chake cha Pwani, kwa sababu sasa amekuwa shujaa baada ya Kainseri kumtimua kidogo. Kwa hivyo unapoangalia, kila governor anajaribu kutengeneza a territory yake, ambayo rais akitaka kuzungumza na yeye lazima amuite ule mtu atakuja akiwa na watu. Kitu wanasiasa wanaogopa ni usiwe na watu, sababu unaulizwa unakuja mezani na watu wangapi. How many people are you bringing? Tyrant of numbers. Kwa hivyo zile siasa za 2017, ndio maana mimi nimesema kwamba tumeinyonga siasa za sera. Na kwa sababu hiyo huenda tukapata kwamba ule governor akijaribu kutengeneza pale, watu wageni ambao sio wa kabila la governor watatimuliwa pale.